It is training time for Pamoja Dance Group. Here, crutches are dancing props, sign language is mode of communication to some, and the dancers are persons with various disabilities. The group, which has 9 members, has been in existence since 2006. Those who have hearing impairment are interpreted for by their colleagues who have a know-how in sign language. It is indeed a group that has gone beyond limits. Sylvester Baraza, a resident of Kayole, is one of them. He is the only boy in a family of 4 children. When he was 7 years old, he was diagnosed with polio, obliging him to use a wheelchair. To him, life has not been bread and butter. Ilikuwa vigumu ku accept kwa sababu nilijikuta tu yani niko disabled. Wakati nilianza sasa akili yangu ikianza kufunga nilijikuta kwamba siwezi tembea. Ikawa ni challenge kwa sababu sasa nikawa siwezi kucheza na watoto wale wengine kawaida. Watoto wakiniona wengine wanashtuka. Wengine hata watu wakubwa wakiniona wanataka kuangalia miguu sana. Mtu akiniona anataka kuangalia miguu kwa nini hivyo. Mimi wakati nilianza kutembea tembea, nilijikuta hata nakutana na wengine wananiongelesha, wananipatia advice, wananiambia you have to accept the situation and you have to move on. He is aged 38. He only reached in standard 5 because his father rejected him and divorced his mother. Mwingine aliattempt kunipiga na hiyo poti ya maji. Ngonga kwa kichwa hapa hata niko na alama. Alikuwa anataka aniue kabisa. Kwa hivyo nia yake ilikuwa ni nirudi aniue. Niache kumwaibisha kwa familia. This made him to come to Nairobi streets. He moved from the streets in 1996, and in 2004 he met a disabled friend who took him to National Theatre to meet the dance group. He says that the group has performed severally, both locally and internationally. I managed to train because everything is in progress. In program kwa sababu kila kitu kimepangiwa tunaambiwa kama ni mazoezi tunaambiwa in advance. Naambiwa siku fulani kama sasa hii ya leo tuliambiwa on Saturday. How does the audience feel after they have performed? Watu huwa wanachukua sana. Yaani watu wanajitoa katika ile hali walikuwa nayo. Sababu unaweza niona hivi ama tunaweza kukutana nayo kwa bara pale uanze kunihurumia. But sasa ukikuja uonesho yetu nimefanya hutanihurumia tena. Unaona? Na hiyo ndio kitu tunataka tutoe ndani ya watu. Zangaja watu wana hali kama wasijidharau. Kuna kitu wanaweza fanya hapo hapo tu mtu amekata. Huyo mtu tu mali amejificha hapo. Kuna kitu wanaweza fanya hapo. Kuna mwingine hata amekatika tu mkono sasa amejiweka yeye hawezi fanya chochote. Sasa mimi naona miguu yote hakuna. Unaona? I'm using this bicycle kila siku. Na cycle kutoka town mpaka Kayole, shughuli zangu za kila siku, sipandi matatu. He is married with 4 children, all including his wife have no disability. Changamoto hakuna kitu kingine ni pesa. Haijanisaidia kifedha, but imenisaidia kiakili. Imefungua akili yangu. Akili yangu imetoka mahali ilikuwa. Sijichukuangi hata nikitembea town nikiona wale disabled wale wengine. Sionangi hao ni disabled. Mimi naonanga hao ni watu wa kawaida. In their practices, fun is an absolute ingredient. Joseph Kanyenje is their director. Pamoja was founded by a lady called Miriam Rotha. Her husband was the UNHCR representative to Kenya, and she had done dance with persons with disability for a very long time. Moreover, all their lives have been called names. When they come here, and then I'm calling them a dancer. So they are now on the same level with everyone else. Now they have a new name, dancer. How do they come up with a presentation piece? We create pieces. First, we have a story first. And we like to say we are humanitarian dancers. Our message is what affects the human directly. Through their performances, they play a great deal of inspiration, especially to the disabled who lie idle in the streets, who depends on begging. It is actually interesting to take part in the training here, and Pamoja is a Swahili word meaning together in English. And what keeps Pamoja group of dancers together is actually Scott Hamilton's words,
a philosopher who said that the only disability in life is bad attitude. Victor Wetende, Ibru TV, Nairobi.